Clouds TV, empowering lives. Many years down the line kukatokea vita vya moral clashes hapa Kiambereria, Ngenia, Kamuaura, Kurusoi. Sasa tukakuwa sasa vijana wana huko tukaambiwa lazima tuende tukapigane. Lazima tu protect wazazi wetu. I happened to be the leader nikiwa kijana mdogo sana. Na niliongoza hawa vijana wengine mpaka tukaondoka tukaenda kupigana. Kupigana kwetu it was very strange. Kwa sababu wazazi hawakutaka tuende tukapigane. Maana tulikuwa watoto. Wazazi walitaka tutoke huko tuende Murang'a na tuende Kiambu kwao. Mimi nikasinua mkono siku moja nikaambiwa wazazi, sasa mnatuambia tuende Murang'a, tunaenda wapi? Tukaambiwa, unajua nilikuwa nachukiwa sana dalike hekere ya kiagano. Yaani kwa kila kiraimu ya maneno nilikuwa kijiko ingepotea kwenu. Most likely 90% ingepatikana kwetu. Bwana Yesu, na ingepatikana ni mimi nilitumana ikachukuliwa ama ni mimi nililetewa niweke. So I was known as a bad boy. Kwa ukienda huko Kiambereria Mona watakwambia kehekere ya Waruinge. So wakati vita zilianza nilitaka kung'ang'ana na wazazi kwa sababu niliuliza mzazi wangu, unatuambia turudi kwenu tukafanya nini? Wewe rudi kwenu, kwetu ni hapa. Nilitandikwa visa na wao wazee wote. Lakini my point ndio ilifuatwa. Nikaambia vijana tuthie tigana inathuria tuthie. Tukachoga zile mikuki zilikuwa, najua kile kilikuwa kinachongwa. Padi ni sharp na padi ni sharp. That's the only weapon we had. Na mabati. Tukaeka tukatengeneza shield. Tukaenda pale Genia, ukienda pale Genia uende ukienda na hapo juu kwa Berisoi hapo hivyo. Wao watu walikuwa wanakuja na walikuwa na ubwa iko mbele yao. Kumbe walikuwa na kulanga kiapo ya ubwa. Walikuwa na ubwa ilikuwa mbele yao. Sasa wakikuja mimi na ile kimuti, kwa sababu mimi ndio kiongozi, wengine wanakuja todie, lakini wako hapa nyuma yangu. Wakiona nikienda mbele wanaenda mbele, wakiona nikirudi nyuma wote wanarudi nyuma, because I was their motivation. Nilirusha hiyo hali walipoona Wakikuyu for the first time wanakuja, they got a surprise. Wakashindwa hawa watu wanakuja kwani they might be having something. Wali hesitate kidogo wakaachilia ubwa. Na hiyo ubwa kukuja nilirushia hicho kimuti kikaiduga hapa, ubwa ikakufa. Ilipokufa wale walitoroka. Mnakumbuka wakati Moi alikuja mpaka huko that day. Wao walitoroka, ubwa imekufa, padi ingine nikakuwa hero instantly. Hapo ndio jina Mogeke lianzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakuwa sasa wazee wa kukarikani wa Maumau wakatuchukua wakasema ni kulikuwa kumetabiriwa kutakuja kuwa kijana ambaye atasaidia Wakikuyu. Na kutoka hapo sasa nikakuwa kijana. Ndio tukashikana na Maina Jeka, ni my first cousin, tukashikana na Joroge, ni my first cousin, tukashikana na Kamau, my first cousin, tukashikana na Waithaka, ni my first, we were 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaanzisha. Na mimi ndio nilikaa chini nikatunga kiapo ya Mogeke. Bethel Clouds TV, empowering lives.